Wacha niite rafiki yangu Mamba. Wajane mingi ya mjambo. Bwana asifiwe, hebu nione kwa mkono. Majani mingi ya mjambo. Asante sana leo Madam Governor, karibu majani mingi. Asante sana kwa kufika hapa. Wazee wamelalamika kidogo, wameambiwa sijui msifanyiwe nini asubuhi, lakini mtaharakisha mwende mpige kura. Harakisha haraka na uende mpige kura. Basi ya pili, majani mingi, nataka kuwashukuru sana kwa ile nomination mlisimama na Mamba. Na nataka kuomba nyinyi ya kwamba tarehe 9, nataka kuomba nyinyi watu wa majani mingi msimame tena na Mamba huyu kingani. Nataka kusema ya kwamba ukishapewa kiti mwaka 10, hakuna malaika tena utafanya mwaka ya 15. Nataka hata nyinyi mtaribu na mimi mara hii. Watu ya majani mingi tumejipanga vizuri. Umesikia mama amesema ya kwamba tuko na mpango kuweka barabara mpaka kambi ya moto ambayo itapitia majani mingi. Sio ni sawa sawa? Ile barabara peke yake inayowekwa lami Rongai hii, ile ya Solai peke yake, na MP na kila mtu wanatoka pande hii nyingine, lakini lami ilikuwa ni ya Solai peke yake. Kweli ama si kweli? Si hata mngepigia Mamba makofi kwa hiyo? Ya pili, hii pasari mnapewa shilingi 3,000. Tumekubaliana tutaongeza hiyo pasari, kila mtoto apewe 10,000 ama 5,000. Wakana na hii mnatakanywa na 3,000, na pesa yote inaenda Baringo, inaenda kwingine. Tunataka kulipia watoto ya Rongai 10,000, 10,500. Sawa sawa? Ya mwisho, Januari huu tunafanya kitu inaitwa boundary review. Tunataka kukata hii constituency mara mbili, tunaenda pande hii, sisi wa pande hii. Sawa sawa? Na tutaweka district headquarters majani mingi. Hiyo ni sawa? Alafu TTI tumekubaliana na naibu ya rais itawekwa pale pale Makoteni pale karibu na Testai, inawekwa TTI. Tunakubaliana namna hiyo? Watu wa majani mingi mtanisaidia? Hebu nione kwa mkono. Asanteni sana, asilimu kwa baraka sana. Asante sana, tupikie Mamba makofi. Na sasa nilisahau 1 minute.